my baby twambe usonga. Woka vaka switi twambe uwina. Mama meka na kusaku wanyendima. Majina nilo Samuel Madheka. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kuniwezesha kufanikisha hii chavi. Miingoja for long na imefika tamati. Ni siku ambayo tulikuwa tumeingoja na nashukuru maana imeweza kufika. Nashukuru wale ambao wameweza kunishika mkono, wale ambao wamenisaidia kupanga kwa ajili ya kufanikisha hii siku. Naomba Mungu awabariki na watendee mema. Namshukuru mke wangu kwa ajili ya kunisupport, kwa ajili ya kunipa motisha, kwa ajili ya kunipa moyo. Licha ya kuwa na changamoto kwa ajili ya chadhi, ajai niacha, ajai disappoint, amenishika mkono. Namshukuru sana. Ningependa kumwambia nampenda na namjali. Ningependa kumwahidi kama kurudisha shukrani, nataka kumpeleka honeymoon mali nipo Mlimani City Tanzania. Kwa majina ni Joseph Nzioki Madheka, brother Sam, big brother. I wish you happy celebration. God bless you. Amen. Yeah.
Salimia huyo. Salimia huyo. Mapenzi makuma kitie undwa kelai ni igwa magwetio samba sange wasiamana measia tulisoma chinye ninaku.